Daniel ya. Iya. Mradi wa upunguzaji madhara ni muhimu kwa watumiaji kutokana kwa sababu kuna maambukizi ambayo yalikuwa tarishi kwa watumiaji ambao katika kundi la IDU ambao wanaojitoboa kama kuna HIV, kuna homa ini, na ukiangalia vile vile mradi umewafanya kuwafahamisha kujua athari zilizokuwepo na kuwapa vifaa ambavyo vilivyokuwa salama, aidha sindano, swabu, kondom, ili kuepuka kutokana na yale matumizi ambayo yasokuwa sio salama. Ongeongeo tu kuswado tumeda za kulevya. Tutashinda tu yani kama sio leo kesho. Yeah. Mama. Yeah. Bandarol. Diffuser. Bandili. Yeah. Vicheko. Bela juma tueka. Come on. Delio nye juzi legali dunangamia. Juzi ukumi wino vieti juza ijiwe. Manda wana kulipo juzi wakangamia. Madawa polisi mnatukamata na tutesa na mnatupeleka jela. Hukumuri pasa nengiza sone tumie hata oduma zafi waguzi mnatunyanyasa. Hiso tika kaulimbi unonge kwa neba walego washa ifna dolo flora. MDM umetuwezesha mambo mengi sana, maana tulikuwa tunatumia sindano kipindi cha nyuma, tunatumia sindano watu watatu wanne, mpaka dakika hii tumeelewa na tuko sawa. Kwa huu mradi tunatumia ni sindano moja, tendo moja. Tusikimbie, tumsaidie, tumiaji akio fadosu. Sababu muhimu kwa mwalimishaji lika kuwa pia educator, kuwa mwalimishaji kwa sababu anaweza kuwafikia wale walengwa wa mbali waliokuwa majumbani zaidi kuliko hao wanaofika hapa kituoni. Kuna wengine ambao hawafiki hapa kituoni Medicine Dimondi, kwa peer educator anawajua kwa sababu yeye ni alipitia katika utumiaji wa madawa, anajua jinsi gani atawapata na atawaelimisha, na wanamuamini zaidi yule mtu aliyokuwa kapitia katika madawa. Walengo wanahitaji sana msaada wa kiafya kuliko sisi tulivyokuwa tunafikiria katika mafunzo, labda wanahitaji kuacha, lakini wanahitaji sana msaada wa kiafya zaidi, kwa sababu unaweza ukaenda kempu ukawakuta watu walizao mbali, afu hawana msaada wote wa kupata msaada wa hospitali, wanaumwa. Kwao walengo wanahitaji sana msaada wa kiafya zaidi. Mradi wa upunguzaji madhara kuwepo kwake umesaidia kwa sisi ambao tulikuwa katika kundi la IDU kutokana na maambukizi yalokuwa kuhusiana na HIV, homa ini, pamoja na maradhi mengine, na kuwapa vifaa ambavyo vilivyokuwa salama ambavyo vya kujidungia, aidha sindano, kondom na vitu vingine, ili kuepusha yale maambukizi. Tuma Saidi ni mwelimishaji wa ni peer educator wa MDM. Nipo katika Michael Plani ni kuwasimamia wenzetu ambao wanaotumia madawa kulevya, hasa wale wanaotumia kwa njia ya kujichoma, walikuwa katika hatari sana ya maambukizi. Ndio kama hivi tunakuwa tunaletea huduma yao ya bomba, kondom. Hapo nyuma wakati kabla sijaipata elimu ya harm reduction ya upunguzaji madhara, nilikuwa ni mtu ambaye nipo kwenye hali ambayo si ya kawaida. Nilikuwa kwamba familia yenyewe ilinitenga. Mimi mwenyewe familia yangu, mtoto wangu nilikuwa simjali. Lakini nashukuru harm reduction upunguzaji madhara. Mpaka sasa hivi na nimerudi kwenye familia,
na familia yangu imenikubali, wazazi wangu wote wamenikubali, nimepokelewa kwa familia na mimi mwenyewe familia yangu sasa hivi naijali. Mtoto wangu nipo karibu naye na namjali mtoto wangu pamoja na mimi mwenyewe hapa nilipofikia. Together tutaweza. Tutaweza. We are cooperating with MDM since 2010 and actually MDM started we started cooperating by the staff from MDM introducing MDM to us, and they started introducing it to the council health management team and then to the director of the municipal. But I can say initially when they introduced the program to us, it was not easy to accept it, you know, because people, we started the exchange, needle exchange program, and the people they were have thinking that if you introduce the needle exchange program, maybe you are promoting the use of drugs and what. But it took time really for people to accept. And for me, I saw the importance of the needle exchange because first of all, it prevents HIV among the T population, which among them is the drug addicts, especially those who are using heroin. But again, it also prevents some other diseases like hepatitis, etc. Matugu wa moyo kushuka, si ndio eh? Kingine? Naifuatilia blood. Ilikuwa nakula vidonge 30 aso. Ndio unisaidie hata mimi nafugara ni pombe. Support don't punish. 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 Tanzania bila ya ukimwi inawezekana. Kupunguza asali za madawa ya kulevya haitoshirikana. Na pia ni Nesi wa Mkikuti. Faida ambazo tumezipata sisi kupitia MDM, sisi kama Mkikute, mwanzo kabisa tulikuwa tunashughulika na TB na HIV, basi tulikuwa tujui kama kuna wavutaji. Lakini baada ya kuwa tunahudumia jamii, tukawa tukiwa tunaenda kuhudumia ile jamii kuhusu kifua kikuu na HIV, tukawa tunaona ili kundi. Sasa tukawa tunashindwa tutafanyaje, wakati lengo la Mkikute lilikuwa TB HIV. Tutafanyaje ili kuwahudumia hao? Ndio tukawa tumezileta hizi ripoti ofisini kusema jamani, kule tunakwenda kuhudumia watu kuna kundi hili. Ndio ofisi ikachukua jukumu la kusema kuwa hapa Dar es Salaam kuna madaktari wa ulimwengu, ngoja kwanza tufanye nao mazungumzo tuwaambie tutafanyaje ili kundi tuwe nalo na tulisaidie, kwa sababu tumeona ili kundi hata wakiwa wanaumwa hawajui kwanza kama wanaumwa, wenyewe wanajua tu ni arosto ni nini, lakini hawajui hata kama wanaumwa, hawawezi kujitoa aliko kwenda hospitali kupata huduma za bure, zinakuwa ni shida. Kwa hiyo sisi tulichofaidika kama Mkikuta kupitia madaktari wa ulimwengu, kwanza tuliwatoa watu wengi ambao wanatumia dawa kulevya kuwatambulisha kule kwa madaktari wa ulimwengu kama huduma zipo na zinatolewa bure, na watu wengi wametibiwa, wamepona, sasa hivi wanafanya shughuli zao. Na pia sisi tumefaidika kuongeza TB HIV na harm reduction, na pia tumepata mafunzo mengi kupitia kwao. Tulikuwa hatujui wao walengwa wetu wanawezaje kupunguza mpaka wakaacha kabisa, sisi tulikuwa hatujui. Kwa hiyo tumefaidika sana kupitia MDM kutokana na semina zao, na sasa hivi tupo kitu kimoja, kwa hiyo miradi yote tunaiendesha kwa pamoja. Kwa hiyo tumepata mafanikio mengi sana kupitia madaktari wa ulimwengu. Toka tulikuwa na DIC moja, sasa hivi tumefungua 4 zingine. Kwa hiyo zote tunashirikiana nao, na pia wanatugaia support kuhusu sindano na vitu vingine. Nafikiri unani wewe uongozi ndio unaelewa vitu ambavyo wanatoa, na pia ushirikiano upo sana, yani hata walengo wenyewe wanaelewa. Wapata matatizo ya MDM wanakuwa wa kwanza kutusaidia, na wanajua kama nini tunahitaji kufanya kwao. Zero, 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 zero
Don't punish.